Mtume sallam alikuwa ni mkweli kabla risala na baada risala alikuwa ni mkweli, na ndio hii dini yetu imejengwa juu ya ukweli. Makuraish, Abu Sufyan kabla ya Uislamu, kama anavyoeleza Imam al-Barakfuri sahibi ile kitabu Rihiq al-Makhtum, anasema kuna sababu 4 ambazo zilichangia Waarabu hasa Makuraishi kushukishiwa ama kushushiwa utume kwa wao. Sifa 4 hizi. Sifa ya kwanza, Waarabu walikuwa ni wakweli, walikuwa na sidq. Makuraishi uongo ulikuja kuanzia Madina baada ya kukutana na Mayahudi na Manasara, ndio watu wakaanza kuwa uongo na unafiki ukaanzia kule. Ama huku ilikuwa mtu ni Muislamu au ni kafiri khalis. Sifa waliokuwa nayo Waarabu ilikuwa ni kusema ukweli. Sifa ya pili, ashajaa, walikuwa ni watu mashujaa. Sifa ya tatu, walikuwa na karam, walikuwa ni watu ambao wao ni wakarimu. Na sifa 4 ni kwamba wao fitra yao ya ukafiri haikuwa imechanganyikana na ahlul kitab. Sasa katika sifa yao moja ni kwamba walikuwa kweli wao. Na katika Sahih Bukhari, Abu Sufyan alipokwenda kukutana na ule Hercules, ule mfalme wa wakati huo, huyo mfalme alipata habari kwamba kuna Mwarabu anadai utume ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale Waarabu wamekuja katika biashara katika nchi yake. Akauliza katika wale Waarabu waliokuja pale, nani ambaye yuko karibu na huyu anayedai utume kwa nasab, kwa undugu? Alikuwa karibu yake katika undugu ni Abu Sufyan. Akaitwa Abu Sufyan, akaanza kuulizwa, huyu mtume kabla ya utume aliwahi kudai, kabla ya sasa hivi aliwahi kudai utume? Asema la. Je, ana sifa ya kusema uongo? Asema la, hana sifa ya kusema uongo. Wanayemfuata wengi ni matajiri au mafakiri? Akasema wengi ni kufuata maskini. Akajibu maswali yote kwa kweli. Na kuna baadhi ya makafiri wa Makuraishi walikuwa pale wakimsikiliza yote yale alikuwa kiulizwa. Walipotoka pale wakamwambia Abu Sufyan, mbona umesema ukweli kuhusu Muhammad? Si ungemsema uongo, ungempakazia, ungemsingizia? Sikiliza maneno Abu Sufyan anasema. Abu Sufyan akasema, mimi nikisema uongo leo nitakuwa na sura gani ya kurudi Maka watu waseme kwamba Abu Sufyan ni muongo? Walikuwa wanaona ni jambo la aibu wao kusema uongo hata kabla Uislamu. Lakini leo sisi uongo kwetu ni kunywa maji, biashara zetu za uongo, ahadi zetu za uongo, mazungumzo yetu ya uongo, hakuna story zetu ila ni uongo. Na yote ni katika sifa mbaya ya mtu kuwa naye kama Muislamu. Kwa hiyo katika hii mwezi tujitahidi sana kuchunga dini zetu. Pili, amana. Kuwa na amana. Ukichukua mkopo kwa mtu, rudisha amana ya mtu. Ukiachiwa mtu kitu kushika, rudisha amana ya mtu. Na leo amana imepotea kwa viongozi, kwa raia, kwa misikiti, kwa makanisa, kila mahali. Leo angalia leo kesi za msikiti nyingi ni kwa sababu watu wanagombania kuswali safu ya mbele. Umewahi kumsikia mtu anakwenda kumshtaki imam au kamati ya msikiti kwamba yeye anataka awe na safu ya mbele? Anagombania pesa tu. Leo misikiti nyingi kesi zao nyingi ni pesa, kwa sababu watu wanakula amana za msikiti. Majumba ya mayatima, watu wanakula mali ya yatima, hawajali. Amana za makazini, serikalini, leo kila siku mbele nyuma kushoto sore za ufisadi tu. Watu wanakula pesa kwa sababu amana imepotea. Hakuna uaminifu tena. Na yote ni katika alama tusaa. Kwa hiyo Muislamu uwe mkweli, pili uchunge amana, tatu uwe na tabia njema. Husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu mitume wote kwenye Qur'an na sifa za ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na sifa ambaye ni shamil kamil. Allah akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo tabia njema, ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kulea nafsi zetu katika masiku haya kwa tabia njema. Mwisho kabisa Mtume akasema, wa iffatun fi tu'min au fi mat'amin, mtu kuchunga anachokula, kinachoingia ndani ya matumbo yetu ni halal. Haramu iko aina mbili. Haramu yale ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu, mfano nyama ya nguruwe, pombe wa mashbadani. Haramu nyingine ni haramu ambayo ni vyakula vya halali lakini katika njia iliyopatikana ya riba au ya wizi au ya ghish. Je,
kinachoingia ndani ya tumbo chako ni cha halali ambacho hakina hiyo. Ikiwa ni hivyo basi sawa, lakini ikiwa tumbo lako linaingia haramu, ndugu yangu katika imani, ujue utajiletea shida kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala habariki mali yako, habariki familia yako, habariki kazi yako, na mwisho kabisa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakubali dua ya mtu mwenye kula haramu. Kama alituambia katika hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambia yule jamaa alikuwa katika safari ndefu, ash'ath aghbar, nywele zake zimejaa vumbi, yeye mwenye taaban, yamuddu yadayhi ila sama, kanyanyua mikono yake anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika shida, anasema ya rab, wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa ghudhiya bil haram. Huyu mtu anaomba ya rab, na chakula chake cha haram, mavazi yake haram, kinywaji chake cha haram, na yeye mwenyewe kazungukwa na haram. Allah anasema fa anna yustajaba lidhalik, vipi nitaweza kumjibu dua mtu kama huyu kwa sababu haram? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema hadithi imekusanya sifa 4 katika adabu dua, pamoja na kwamba alikuwa nazo jamaa lakini hakukubaliwa. Jambo la kwanza, yuko safarini. Ukiwa safarini wewe kithirisha dua ya msafiri inakubaliwa. Kithirisha unaposafiri wewe, hata kama unatoka Machakos au unakwenda zako Nairobi, muombe Mwenyezi Mungu, hiyo ni safari. Muombe unachokitaka wewe, dua ya msafiri ni mustajabu. Pili, huyu mtu alikuwa katika shida, ash'ath aghbar, katika dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amma yujibu al-mutarra idha da'a, na ni nani ambaye anajibu dua zaidi ya yule ambaye katika shida? Katika shida unapopata dhiki, dunia imekuzonga, hali ni ngumu, kithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu. Hapo ndo dua inapokubaliwa. Wakati una taabu, wakati una dhiki, huna kazi, mgonjwa, uko jela, una kesi, kithirisha sana kumuomba Allah, dua yako ni mustajabu. Sifa ngapi? Bila sifa ngapi? Ya kwanza yuko safarini, ya pili ana shida, sio? Ya tatu amenyanyua mikono yake. Kunyanyua mikono katika adabu ya dua. Ya 4 ni kwamba alitumia majina ya Allah, hakusema ya Allah au ya Karim au ya Rahim, alisema ya Rabb, sifatu rububiyya. Haya mambo 4 ni katika mambo ambayo yanamkubalia mtu dua yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba yote alikuwa na haya, Allah subhanahu wa ta'ala hakukubali dua yake kwa sababu ya haram. Tuza katika imani, tuchunge sana tunaingiza ndani ya majumba yetu, kama walivyokuwa wale wanawake wa salaf, wale wanawake wema wakiwasindikiza waume zao katika milango wakienda makazini, wakiwaambia mabwana zao, ya hadha au ya fulan ittaqillah fina, muogope Mwenyezi Mungu ajili yetu sisi. Sisi tunaweza kusubiria njaa, nasbir ala al-ju' walakin la nasbir ala nar jahannam. Tunaweza kusubiria njaa lakini hatuwezi kusubiria moto wa jahannam. Kwa hiyo tuchunge sana tunachokula, tuchunge tabia zetu. Hii fursa Ramadhani unaweza katika imani ni uwanja, ni madrasa ambayo wewe kubadilisha suluki yako, tabia yako, ibada yako, kusoma Qur'an, kila la kheri litilie mkazo katika masiku haya, ili miezi 11 uwe na pumzi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana. Tuzanga katika imani, nafikiri nitakomea hapo. Najua maswali yatakuwa mengi, nimwachie na ndugu yangu Sheikh Said azungumze kidogo ili tuweze kufanikisha programu hii inshallah kwa machache. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum, jazakallahu khair. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ndugu zangu, kuna maswali 4 ambaye ni wajibu kila Muislamu apate kujua jawabu yake.
Usipojiuliza maswali haya na usipojua jawabu zake, wewe utakuwa uko hatarini. Utakuwa uko hatarini ndugu zangu. Na kwa kuwa nimepewa nusu saa, nitajitahidi kadri ya uwezo kuifinya kidogo ili tuweze kufikia katika malengo. Swali la kwanza, wewe umetoka wapi? Ulikuwa wapi kabla hujakuja hapa? Na kusudia ulikuwa wapi kabla hujakuja hapa duniani? Umetoka wapi wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, haikupita muda mrefu binadamu alikuwa hatajwi? Mimi na wewe hakuna aliyekuwa anajua kwamba atakuja hapa duniani. Wengi wameshapita na kuna wengi bado wanatarajiwa kuja na hakuna ambaye anayejua. Hakuna hata mmoja wetu alikuwa anatajwa hapa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema wa in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin. Ikiwa nyinyi mnashaka kwamba baada ya kufa kwenu hamtofufuliwa tena. Unajua kuna baadhi ya watu wanaamini wewe ukishakufa mambo yako yamekwisha hapo. Hakuna maswali kaburini, hakuna adhabul qabri, hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu mbele ya Mungu, hakuna pepo, hakuna moto. Wanaamini kwamba ukifa mambo yako yamekwisha hapo. Sasa Mungu katika hii aya anatoa changamoto, anatoa challenge. Ikiwa nyinyi mnashaka kwamba baada ya kufa kwenu hamtofufuliwa, basi pateni kujua tumeombeni kutokana na mchanga. Tumeombeni kutokana na mchanga. Unajua Adam alayhi salam alipoumbwa ilitumika mchanga moja kwa moja. Ikachukuliwa mchanga, ikachanganywa na maji, ikawa udongo, ile udongo ikafinyangwa, ikatengezwa kichwa ya Adam alayhi salam, ikatiwa na bongo, ikatiwa na macho, ikatiwa na pua na mdomo wa Adam, ikatengezwa kichwa na mabega yake na mikono yake, kifua, mgongo, kiuno na miguu. Kisha ikapuliziwa roho, Nabii Adam akawa ni Adam. Lakini mimi na wewe mchanga unatokea wapi? Wakati mama na baba walipoingia chumbani kufanya kitendo cha ndoa cha halali, walitumia mchanga pale ndugu zangu. Mchanga inatokea wapi hapa? Kuna mtu yote anajua hii jawabu ndugu zangu? Unajua Adam aliumbwa kutokana na mchanga, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu anasema fa inna khalaqnakum min turabin. Pateni kujua kwamba sisi tumewaombeni nyinyi kutokana na mchanga. Hii mchanga inatokea wapi kati ya mimi na wewe? Adam ilitumika mchanga mubasharatan, moja kwa moja. Lakini mimi na wewe ndugu yangu mchanga inatokea wapi? Kama kuna mtu anajua jawabu ainue mkono. Hii swali ukimuuliza asiyekuwa Muislamu yoyote hawezi kujibu. Na Waislamu wengi vile vile hawajui jawabu yake. Naam Sheikh. Vyakula ambao tunakula sisi. Hizi vyakula ambao tunakula asili yake imepandwa kwenye shamba, kwenye udongo. Unakula mboga ya mchicha, unakula mboga ya mrenda, unakula njugu ya korosho, njugu ya karanga, inakwenda inatengeza manii ndani ya mwili. Inakupa nguvu za mwili. Unamjami mke wako wa halali, inapatikana sababu ya kupatikana kiumbe. Kwa hivyo sisi asili yetu tumetokana na mchanga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura nyingine kwamba qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara. Qutila al-insan, ameangamia binadamu, amelaaniwa binadamu, ma akfara, kwa kukataa kufuata maamrisho ya Mola wake, kwa kukataa kufuata vile Mwenyezi Mungu alivyompangia katika dunia hii. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza moja kwa moja, min ayi shay'in khalaqa, huyu binadamu ni nini hasa kilichotumiwa kuumbiwa nacho yeye
hata kimfanye awe na kibri katika dunia hii, akatai kufuata maamrisho ya Mola wake. Mwenyezi Mungu moja kwa moja anajibu, anasema min nutfatin, huyu binadamu tumemuumba kwa tone la manii, ambayo tumeelezea kule asili yake imetokana na mchanga. Anasema baadhi ya wanazuoni, binadamu tumemuumba kwa maji machafu. Maji machafu maana yake manii sio najis, na lau manii ingelikuwa najis, sisi sote hapa tutakuwa ni najis, kwa sababu tumetokana na manii. Lakini maji machafu, wanasema wanazuoni, lau utaiona kwenye mwili wako hii manii au kwenye nguo yako, hata harufu yake haipendezi, hapo hapo haraka haraka utaifutilia mbali. Sasa hii ndo asili yetu binadamu, ndugu zangu. Ndio unaona Imamu Shaukani kwenye tafsiri yake Al-Fathul Qadir alipofika hapa kwamba min nutfatin, huyu binadamu tumemuumba kwa tone la manii, akasema fa kaifa yatakabbar man kharaja min makhraji al-bawl marratayn. Vipi leo mtu anafika kuwa na kibri katika dunia hii, mtu ambaye ametoka na kupitia kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili? Sisi sote hapa tulipitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa. Ndio unaona sisi Waislamu, binadamu umepita mahali pachafu sana, umepita mahali pachafu. Huna haki ya kuwa na kibri katika dunia hii, ndugu zangu. Wewe leo ukikaa masaa 24 bila kujimwagia maji, mwili wako inaanza kunuka, inaanza kutoa harufu mbaya. Je, ukikaa siku 2 hujaoga, hali itakuwaje ndugu zangu? Je, ukikaa siku 3? Ukipanda matatu, watu wanaomba hii matatu itafika saa ngapi? Unajua leo wanasayansi wanasema katika mnyama ambaye anapofariki mzoga wake ananuka, maana yake ina uvundo mbaya kuliko wanyama wote, ni fisi. Fisi ananuka sana mzoga wake anapofariki. Lakini wanasema wanasayansi, mzoga wa binadamu unanuka zaidi kuliko ya fisi. Wewe leo ndio umeanza kufariki, umechelewa kuanza kuoshwa masaa 3 4, mwili wako umeshaanza kutoa harufu. Hii ndio asili yetu ndugu zangu, hii ndio asili yetu. Tumetoka wapi? Usije ukaingiwa na fikra ya kimagharibi kwamba wewe ulitokea tu hapa duniani. Haukuja kwa bahati nasibu ndugu yangu, wala haukuja by nature. Umeletwa rasmi kuja kufanya kazi maalum. Usije ukahadaika kama leo mpaka mashuleni leo bado yanafundishwa katika history, evolution theory ya Darwin's, kwamba binadamu asili yake alikuwa ni manyani na matumbiri. Haya manyani yakaishi miaka nyingi sana, mikono na miguu yote ilikuwa imegusa chini kama vile mnyama anavyosimama. Basi ile nyani, yule tumbiri, ikaanza kuinuka mkono wake. Miaka inaenda, miaka nyingi maana, ikainuka mpaka ikasimama upright. Ile mkia ikakatika, akawa binadamu. Ndugu zangu, hii ni urongo ya wazi kabisa. Na huyu mwalimu ambaye ni mwanasayansi, unaweza kumuuliza maswali mawili kwa hii mada asiweze kujibu. Swali la kwanza, mbona mnatuambia tu sehemu ambaye binadamu alitokea? Alikuwa nini mwanzo? Hawa viumbe wengine kabla ya kuwa hawa viumbe walikuwa nini mwanzo? Huyu punda kabla ya kuwa punda alikuwa nini mwanzo? Mbona huyu binadamu tu? Mbwa kabla ya kuwa mbwa alikuwa nini mwanzo? Simba kabla ya kuwa simba? Maana yake wanataka kuondoa ile siri, mkono wa siri wa Mungu ambao ndio unaendesha hii dunia, na yeye ndo ambaye anayeumba. Swali la pili, leo mbona hatujawahi kuwaona hawa manyani na matumbiri wanabadilika wakawa binadamu? Nenda hapa Animal Orphanage, nenda National Park, ushawahi kumwona nyani anabadilika na kuwa binadamu? So wanaishi mpaka leo, haijawahi kutokea hata katika historia ndugu zangu. Maana yake usije ukahadaiwa kwamba wewe ulitokea tu. Si Mungu ndo ambaye amekuleta hapa, ulikuwa haupo hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta ndugu zangu. Hii nimeeleza kwa ufupi tu, lakini ni mada khas. Swali la
pili, kwa nini wewe uko hapa? Ulikuwa haupo, sasa hivi umekuja kufanya nini hapa? Umeletwa kuja kufanya nini? Lau tunaanza kuulizana hili swali hapa, tutapata jawabu tofauti tofauti. Wengine watasema tumeletwa hapa kuja kuikimbiza dunia, kuja kuwa na mali nyingi, kuja kuwa matajiri, tupate vyeo, tupate certificate hizi ambao unaona watu wanayakabidhi. Lakini malengo ya kuwa hapa, ndugu zangu, wewe umeletwa rasmi kwa ajili ya kuja kujaribiwa. Hali yote ambayo wewe uko ndani yake upate kujua ni mtihani Mungu anakujaribu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal-hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba mauti na uhai ili apate kuwajaribu nyinyi, ni nani ambaye atakayetenda matendo mema zaidi, vizuri kuliko wengine. Kwa hivyo tumeletwa hapa kuja kutenda matendo mema, na hii ni mtihani, ndugu zangu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema mimi sikuwaumba binadamu na majini ila kwa malengo ya kuja kuniabudu hapa duniani. Na wewe ukitaka kujua malengo ya sisi kuwa hapa duniani, ndugu zangu, kwa nini tuko hapa, ni namna leo tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani kunikumbusha mimi na wewe kwamba tumesahau malengo ya kuumbwa, tumesahau malengo ya kuletwa hapa, naye ni namna tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wewe muangalie Muislamu leo katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, kila mtu anampigia mfano nzuri mitaani, mjini, kazini kwake, akiwa yuko na wenzake. Muangalieni fulani, mashallah, anaswali swala 5 msikitini katika mwezi wa Ramadhani, anaamka kwenye salati al-fajri, anafunga Ramadhani, anasoma Qur'ani, anasimama kwenye qiyamul layl ya tarawih, ameacha madhambi mpaka mazungumzo yake yamebadilika, amekuwa ni mtu mzuri. Basi hivi ndo namna Muislamu anafaa kuishi katika dunia hii, ndugu zangu. Hii ndo malengo ya kuwa hapa duniani. Tumesahau tu. Mungu kila mwaka anaileta Ramadhani kunikumbusha mimi na wewe, jamani, hivi ndo namna ambavyo tunafaa kuishi hapa duniani. Ndo mmoja katika salafu na salih anasema, walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe Ramadhani. Semeni amin, ndugu zangu. Isiwe wewe leo unaswali swala 5 kwa sababu eti ni Ramadhani. Isiwe wewe leo umeacha madhambi kwa sababu eti ni Ramadhani. Isiwe wewe leo unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhani. Isiwe wewe leo unavaa hijabu ya kisheria, wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe kwa sababu eti ni Ramadhani. Hapa itakuwa unakosea, ndugu zangu. Sisi hatuyafanyi haya katika mema na hatuyaachi haya katika maovu eti kwa sababu ni Ramadhani, la, bali ilikuwa tunazifanya haya hata kabla Ramadhani haijaingia. Kama kuswali ilikuwa tunaswali kabla ya Ramadhani, kama kusoma Qur'ani ilikuwa tunasoma kabla ya Ramadhani, kama kuamka qiyamul layl tulikuwa tunaamka kwenye tahajjud, kama kula halali ilikuwa tunakula kabla ya Ramadhani, kama kufunga saumu za sunna, kama kuwatendea wema wazazi wawili, haya yote ilikuwa tunayafanya hata kabla Ramadhani haijafika. Lakini ndani ya Ramadhani tunayazidisha kwa sababu fadhila yake ni kubwa. Lakini ma'al asaf ash-shadid asbahna ramadhaniyun wa lasna rabbaniyun. Kwa sikitiko ilikuwa kubwa, sisi wengi wetu hapa, nahnu na'budu ramadhanan wala na'budu rabba ramadhanan. Sisi wengi wetu hapa tunaiabudu mwezi wa Ramadhani wala hatumuabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa. Hii Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yuko hai daima wala hana mwisho.
Leo ndugu zangu, namna wewe ulivyoamua katika mwezi wa Ramadhani kwa khiari yako. Hakuna mtu yote amewahi kukushikia bakora hapa akakusimamia nyuma ya mgongo wako kwamba anakuangalia umefunga ama hujafunga. Kwa khiari yako umeamua kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa khiari yako leo unaswali swala 5. Kwa khiari yako unasimama kwenye swala ya tarawih. Kwa khiari yako unavaa hijab.